What? إنها المخدرة. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sanctus. Everybody was kung fu fighting. Hey. Somebody once told me the world is gonna roll. I just wait on to tell on that one. Ay! Inabidi wewe unifu kidogo kwenye upigaji wako. Yeye atajua mpira unaenda huko. Alafu eti. Na ndio kitu ambacho anafanya. Kwani hapo mechi atulia kule.